na potafakari juu ya ujumbe. Mimi sijaweza kutafsiri utamu wake. Nina potafakari juu ya huyu Yesu. Mimi sijaweza kutafsiri upendo wake. Jehovah Jireh. Karibuni sana ndugu wapenzi watazamaji. Tuna furaha kubwa siku ya leo kukutana na mwanamuziki ambaye yuko mbele yetu. Nitakwenda kumpatia nafasi aweze kujitambulisha. Lakini kabla ya kumpatia nafasi, labda niseme kwamba it's a privilege, ni nafasi kubwa kwangu kukutana naye, kuweza kuja hapa kwenye studio zetu za Prime Motion Pictures ili kuzungumza mawili matatu kuhusu kazi anazozifanya. Kwa hivyo tutakwenda kuwa na mazungumzo ambayo labda yatakwenda kutuwezesha kumfahamu na kufahamu kazi yake. Na labda kabisa niweze kumpatia nafasi mwenyewe ili aweze kujitambulisha, tuweze kwanza kumfahamu kwa majina, alafu tutakwenda kufahamu mengi haswa kuhusu kazi anazozifanya, maana ni kazi ambazo binafsi nimekwenda kubarikiwa nazo. Ni kazi ambazo zinafaa kabisa kwa kila Mkristo, hususani kwa yale ambao tunakwenda kushuhudia katika ulimwengu wa sasa. Basi nitakwenda kumwachia nafasi ili aweze kujitambulisha mwenyewe, alafu pia tutakwenda kufahamu mengi haswa kuhusu kazi yake. Karibu sana dada. Wapenzi watazamaji labda wana shauku ya kwenda kufahamu. Kwa majina naitwa Furaha Sofia Jabaka. Hayo ndio majina yangu. Na mimi pia nimeshukuru sana kukutana na wewe kwa jioni ya leo. Mimi nahisi kwamba ni baraka kubwa kupokea mwimbaji ambaye anafanya kazi inayokubalika. Kusema ni kazi ambazo kwa kweli nzuri. Hiyo ndio lugha kabisa fupi, ni kwamba unafanya kazi nzuri. Na labda tungehitaji kujua
ujaribu kutuelezea kwa ufupi kuhusu kazi yako ya uimbaji. Ulianzaje kuimba na ulianza ukiwa wapi? Na ulianza kwa umri gani hadi kwa siku ya leo tunashuhudia kazi ambazo unazifanya ni kazi ambazo zinakwenda kabisa kutubariki. Labda tungehitaji kufahamu hayo kuhusu wewe, dada Furaha S. Jabaka. Okay, asante. Ningezungumzia tu na mimi kwa kifupi kidogo kuhusiana na hii kazi ya uimbaji. Hii kazi ya uimbaji nilianza nikiwa mtoto mdogo sana, wa umri kama wa miaka 9-10. Ndipo nilianza hii kazi, nilikuwa mwimbaji katika kanisa la Neo Apostolic. Kanisa ilikuwa ikipatikana hapo Tanzania, nilikuwa mwimbaji hapo. Na utoto wote na uchanga, nikisukumana sukumana na wakubwa pale na wadada zangu, tukisukumana na hiyo kazi ya uimbaji. Nilipokuwa na umri wa mtu mzima, yani utu uzima unaanzia miaka 18. Nikawa kweli ninaimba na kila mtu anafurahia na anapenda kwa ule uimbaji ambao tulikuwa tukiufanya hapo Tanzania. Amen. Sasa kwa ule uimbaji wetu wa kipindi hicho sio kama huu wa sasa. Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tukiimba huo uimbaji, kupata tu fursa au mwanya ya kupata msaada kutoka mahali fulani ili kuweza kuingia studio na kurecord vilikuwa ni vitu vigumu sana kabisa. Vilikuwa ni vitu vigumu sana sana kwa kipindi hicho. Sasa nikapata fursa nyingine, nilipata kibali cha kusafiri kuingia Kenya. Pia nilipofika Kenya nilikuwa mwimbaji hapo Kenya pia. Nilifanya uimbaji hapo Kenya kwa muda wa miaka 10 niko Kenya. Naendelea pia tu na uimbaji. Niliendelea na hiyo kazi tu nikiwa ninaifanya hapo pia, na support ambayo mume wangu alikuwa akinisupport, maana hakuna kile kitu unawezaweza kukifanya kama mama mwenye uko katika ndoa bila kupata support ya mume wako. Hiyo kazi haiwezi ikaenda. Pia nilishukuru Mungu kwa uwezo wenye alimpa na hekima zaidi ya kunipa ruhusa au kuniachia ili niweze kufanya kazi ya Mungu hapo kupitia uimbaji. Amen. Nilifanya hiyo kazi hapo. Pia kwa hiyo kazi tulipata mwanya kidogo wa kurekodi nyimbo fulani hapo Kenya. Kuna wimbo fulani ambazo tulizirekodi, ikiwa albamu mbili tulizifanya hapo Kenya. CD moja iko YouTube pia, na kuna nyingine bado mpaka sasa haijawekwa, ilikumbana na changamoto fulani. Nilipofika Australia, mume wangu hakuniachililia, maana alitaka kuchochea karama nilionayo. Pia na tukamuomba Mungu, tukasema sasa Mungu, tunahitaji sasa ufungue milango ili tuweze kufanya na kutangaza ile kazi ambayo umekwenda kuiweka ndani yangu. Amen. Pia nilipofika Australia nilikuta kuna mpendwa ambaye yuko na studio yake hapa Australia. Ndipo kwenye nilianzia kurekodi nyimbo zangu. Studio hiyo inaitwa LK Studio. Ndio nilianza nyimbo zangu hapo. Ndio kuanza sasa kurekodi nyimbo kama vile mwanamuziki rasmi. Kama vile mwanamuziki rasmi nikiwa peke yangu kabisa. Kwa sababu hizo zingine tulizifanya tukiwa tuko kundi kama vile kwaya. Ikibebwa na mtu fulani au na watu fulani. Pia ninaweza nikamshukuru sana huyo studio master kwa sababu alinisaidia sana. Sio rahisi kama vile mwimbaji ambaye umeanza, bila shaka studio ama producer ambaye alikutengenezea kazi za mwanzo alikuwa na kazi kubwa, labda ya kukueleza, ya kukuonyesha ni vipi kazi inafanyika. Ndio. Basi wapenzi watazamaji, tunashukuru sana dada Furaha S. Jabaka kwa kuweza kutupatia historia ndefu, sio fupi tena, kwa sababu umezungumzia historia kabisa ya kazi yako ya muziki toka ukiwa mdogo, umri wa chini kabisa, kule Tanzania ulipoanza kuimba
na mpaka ukafika Kenya, ukawa tayari umesha kuwa na umri wa kuinukia, ukawa unaimba kwenye kwaya pale, na mpaka ulivyopata neema ama ulivyopata fursa ya kuingia Australia, ukaamua sasa kutumikia Mungu kwa sababu uligundua kwamba ni kipawa kilichokuwa ndani yako. Basi Mungu pia kwa muujiza wake akakuunganisha na mume ambaye pia ni mtu ambaye ana ni mtumishi wa Mungu. Akawa pale kuchochea kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ili kiweze kung'aa kwa mataifa na kuweza kuangazia watu wapate pia kunufaika. Amina. Basi tuna furaha kubwa kupokea ama kuweza kufahamu ulivyoanza kazi. Ni kitu ambacho labda kinatia nguvu wapenzi watazamaji wale ambao labda waliwako kwa sasa kwa hali ambayo ulianzia wewe, inaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kinawezekana labda kwa wakati wake. Basi ningehitaji pamoja na wapenzi watazamaji ambao wanakwenda kutufuatilia siku ya leo tuweze kufahamu kuhusu kazi zako za sasa na ni vipi wale ambao tunafuatilia interview hii ama ambao tunafuatilia video hii siku ya leo tunaweza kuzipata. Kama nilivyotangulia kusema wapenzi watazamaji, binafsi nina ushuhuda kwa kazi ambazo dada anafanya, na kama mlivyosikia ni mwimbaji ambaye labda amekuwa kwenye uimbaji muda mrefu licha ya kwamba hakuwahi kuwa na nafasi ama Mungu alikuwa hajampatia kibali cha kuweza kurekodi officially na kuwa anatoa nyimbo kama vile mwimbaji solo ambaye amejisimamia. Kwa hivyo wapenzi watazamaji watakuwa na ile shauku ya kuweza kupata kazi zako. Okay, asante. Ninaweza kuzungumzia tu, pia nina kazi kabisa nimeshazifanya hapo YouTube. Kwa majina ni yale yale tu, Furaha S Jabaka, hayo ndio majina yanapatikana YouTube. Pia nina nyimbo hapo, nina video ambayo tayari imeshakuwa YouTube ya wimbo wa injili. Nimeianza hapo kulingana na kipindi hiki cha corona, ilitupasa tu tuombe sana kwa kufikia kwa muda kama na huu. Amen. Yalikuwa ni maombi tu ngambo na ngambo inchi nzima, kwa sababu ilikuwa ni changamoto sana ya maisha kwa binadamu. Oh, ndio maana wimbo huu ukaitwa wakati wangu kuomba. Ndio maana wimbo huu ukaitwa wakati wangu kuomba, nikaacha nyimbo zote, nikapiga huo wimbo na mara moja nikautoa video. Amen. Hey. Mungu akubariki sana dada Furaha Sofia Jabaka ama Furaha S Jabaka kwa ufupi. Ni kwamba tukihitaji kupata kazi zake ama kumpata kupitia mtandao wa YouTube, tutakwenda kuandika Furaha S Jabaka na moja kwa moja tutakwenda kupata shughuli ama kazi ama huduma ambayo dada yetu aliyoko mbele yetu anakwenda kuifanya katika huduma ya kutangaza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kupitia nyimbo za injili. Basi tunashukuru sana dada kwa kukufahamu na kuweza kutupatia na nafasi ya kwenda kujua ni wapi tunaweza kupata kazi zako. Binafsi nimekwenda kusikiliza wimbo huo wa wakati wangu kuomba, na kama nilivyotangulia kusema kwamba ni fursa kubwa kuwa na wewe, kwa sababu ukisikiliza wimbo huo na ukilinganisha na yale tunayopitia kwa sasa, ni muda ambao umekuwa mgumu kwa kila mmoja. Kila mwanadamu kwa sasa tumekuwa na sintofahamu nyingi, tumekuwa na maswali mengi tunajiuliza, hususani kupitia janga hili la ugonjwa ambalo labda linakwenda kuumiza hadi kwa sasa, linaumiza ulimwengu mzima. Watu wamechanganyikiwa, haijalishi ni watu wa elimu ya aina gani, watu wote akili zimekwisha, tunajaribu kutafuta suluhisho lakini haijapatikana. Lakini kupitia wimbo huo kuna matumaini, kuna matumaini kwamba tunaponyenyekea mbele za uso wa Mwenyezi Mungu na tukiomba, basi tunaweza kupata jibu kwa kila swali ama kwa kila sintofahamu ambazo tuko nazo. Kusala ni msi
unakwenda kututia nguvu na unakwenda kutuondoa woga kama vile wa Kristo, licha ya kwamba mazingira yanaendelea kuwa tata, sisi tunajua ni wapi tumesimamia na ni nini tunatakiwa tufanye wakati mambo yanapokuwa magumu zaidi. Mungu akubariki kwa wimbo huo dada Furaha S. Jabaka. Na labda tungehitaji pia kufahamu kuhusu programu za kazi zako zinavyoendelea na ni nini hasa ungehitaji kutoka kwa wapenzi watazamaji na wale ambao ni wapenzi wa Kristo ambao wanaendelea kufuatilia nyimbo za injili. Ni ujumbe gani labda ambao ungeweza kuwaachia siku ya leo? Ujumbe ninao ni kuambia tu nyimbo zipo YouTube. Na zile nyimbo ziko YouTube ndizo ninazozifanyia video sasa hivi. Haijalishi changamoto za corona, mara ikuje mara iende sasa, lakini tunapambana tu na kung'ang'ana kwa hali ile yote ambayo Mungu ameweza kutuwezesha. Amen. Pia nina video ambayo nimeshaifanya. Hivi karibuni tu nitakwenda kuiweka YouTube. Pia kuna audio ziko hapo. Ni vile tu ninangojea program kutoka kwa manager, vile wanafanya ndio ninafuata. Amen. Lakini nyimbo ziko na video ziko tayari. Hilo tu ndo nitaka kuambia wapendwa wanaonitazama. Asante. Amen. Tunashukuru sana dada Furaha. Kwa hivyo unatuambia kwamba tusibanduke hapo. Kwa wale ambao labda hatujakwenda kuchakatua akaunti ya dada Furaha S. Jabaka kwenye YouTube, tunahimizwa kwamba tujaribu kufuatilia akaunti hiyo, na kuna kazi ambazo hivi karibuni zitakwenda kudondoshwa hapo. Kwa hivyo tuendelee kuwa chonjo na tuendelee kufuatilia kazi za dada, na tusisahau pia wale ambao labda hatuna nguvu ya kuimba, kumbuka pia kusambaza kile ambacho dada anafanya, ama kusambaza neno la Mungu, yawe ni mahubiri, ziwe ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu. Unapozisambaza na ndugu wengine, unakuwa umechangia kwenye ule msafara ama kwenye ile link ya usambazaji wa kazi ya Mungu, na moja kwa moja utakuwa umefanya hatua kubwa kabisa ambayo labda mwenyewe huwezi kutambua uzito wake. Lakini kumbuka kwamba kule unaposambaza, ujui ni yule unayesambazia na yeye anasambazia watu wangapi, na kwenye hiyo process labda ni watu wangapi ambao wanatokea kupokea neno kupitia hiyo action ndogo tu ambayo ulikwenda kuchukua ya kusambaza nyimbo za injili na watu wengine. Basi tusisahau kufanya jambo hilo, ni jambo muhimu sana katika kuisambaza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pia kumtia dada yetu Furaha nguvu ili aweze kuendelea dhahiri na kazi zake ziweze kuafikia mataifa, kwa sababu anaimba si kuimba tu ili nyimbo zibaki kwake mwenyewe, lakini ni ujumbe, ni kama ujumbe kawaida walimu wahubiri wanavyohubiri, ndivyo anavyoimba na yeye ili ujumbe uweze kufikia mataifa, wapate kukombolewa kupitia kile alichokiimba. Basi wapenzi watazamaji, tunatoa hiyo kama vile ombi kwenu, na kwa wale ambao wanashauku ama wanania ya uimbaji kama anavyoimba dada yetu hapa Furaha Jabaka, tumesikia kwamba nyimbo zake za mwanzo kabisa amerekodi kwenye studio ya RK Studio. Studio hiyo ipo hapa Melbourne, na kwako wewe ambaye labda unahitaji kutengeneza audio ama kutengeneza nyimbo, unaweza ukawasiliana na studio hiyo. Pia kuna studio ya Agapao ambayo iko hapa Melbourne. Pia ukihitaji vile vile kutengeneza audio, utaingia kwenye description chini ya video hii, utapata details ama link za kukupeleka kwenye studio hizo, na moja kwa moja utakuwa na nafasi ya kuweza kuongea na wapendwa ambao wanatumika kama vile producers kwenye studio hiyo, na watakwenda kukusaidia kufanyia kazi ambayo utakwenda kuifurahia. Na unapokuwa na haja ama unapokuwa na nia ya kutengeneza video ya aina yoyote ile, iwe video ya nyimbo, iwe sherehe, wedding, any kind of video, bila shaka kuna facility ya kuwezesha kufanya kazi hiyo kupitia Prime Motion Pictures, ambayo ni company inayotengeneza video nzuri kabisa
basi ukihitaji pia kuwasiliana nao utaingia kwenye description chini ya video hii na utakwenda kukuta contact information za Prime Motion Pictures ambapo utakwenda kuwasiliana nao moja kwa moja na utakwenda kupata utaratibu kuhusu namna wanavyofanya kazi ili uweze kufanya kazi na wao. Na kwa hayo machache tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Bila shaka tumeshukuru sana kwa wale wote ambao tumekuwa nanyi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mungu awadhibishie baraka maradufu kabisa. Na msisahau kufuatilia kazi za dada Furaha S. Jabaka kwenye akaunti yake ya YouTube inayokwenda na jina hilo hilo ili muweze kupokea huduma anazokwenda kuzifanya na muweze kubarikiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote.